Nichane nisichane. Leo sichane mimi. Ukitaka kucheza na mimi kaa pembeni. Ukicheza na mimi ovyo na kumaliza. Leo nawaletea msanii mpya. Anaitwa Asia Abdalla mkuu wa wilaya ya Kilolo. Hebu sogea hapa watu wakuone. Asia Abdalla anakuja huyo, huyo ndo tunaimba naye sasa hivi. Nataka niwarushie huyu mwanadada huyo. Makofi. Niwape nisiwape? Niwape nisiwape? Sasa tunaye msanii mpya, msanii wa kizazi kipya. Huyu si mwingine, amewahi kushinda tuzo kama tatu za kuimba. Anaitwa Ali Happy, mkuu wa mkoa wa Iringa. Leo anachana mistari. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.